Alan Ochanda, KTN News. Wafanyabiashara kaunti ya Machakos na Makueni wamelalamikia kupoteza mali yao wakati wa maandamano ya Jumanne pale wahuni walivamia baadhi ya biashara mjini Machakos. Walivamia na kupora duka moja la kuuza viatu pamoja na hoteli, huku kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Patrick Lobolia akithibitisha kuwa baadhi ya wahuni walisafirishwa hadi mjini humo wakiwa na nia ya kupora mali na kuwaibia wananchi wasio na hatia. Stephen Zioka na taarifa hiyo. Maandamano ya vijana ya Jumanne kaunti za Machakos na Makueni yalitarajiwa kuwa ya amani, ila kuna wachache ambao walionekana wakivamia mali za watu na kupora, kama mjini Machakos ambapo walionekana wakipora kutoka kwenye duka moja la kuuza viatu. Baadhi ya wananchi mjini humo wakielezea ghadhabu zao. Mali iliweza kuibiwa na ukiangalia kama hii duka la bata, vijana walipora na wakabeba mali ya pesa nyingi, na hii ni kumaanisha yale mambo yanaendelea Kenya si mambo ya kawaida, na ni mambo ambayo ni ya ukora na wizi. Na kile tunaweza nikaomba serikali ya Kenya ni kuingilia kati na kusaidia ili wananchi waache kupoteza mali nyingine. Baadhi ya wananchi hapa wakipongeza vijana kwa kufanya maandamano, lakini wakitaka amani izingatiwe. Vile Gen Z wamejitokeza kwa wingi na kuongea ile mambo, hiyo mambo iko na ukweli yake. Na tukiangalia kweli kwa uwazi na ndani kabisa, tunaona ile kitu wanaongea ni kitu ambao ni kitu inafaa kufuatiliwa. Kuna watu wengi wanaopora mali ya watu huku yenye ni ya dhamana kubwa sana. Wewe kama boda, usikubali kubeba mtu yote mwenye anajaribu kuiba mali ya mtu na unampeleka mali pengine. Hiyo sio mzuri hata kidogo. We will deal with anybody who continues to pick it after 6:30. So that's my message to the youth. We are also aware that there are people who block roads, goons who block roads to collect money from innocent Kenyans who are just using the same roads. Those roadblocks are legal, and when we get you, we'll just arrest you and take you before a court of law. Mjini ya mali Makueni, kauli ikiwa ni hiyo hiyo ya amani. Kuna mahali kadha wa kadha wamepora vitu za watu, na hii kama soko imeathirika kwa kuwa wateja hawawezi kuja kukiwa na furugu. Kwa hivyo mali kubwa ni mali yetu inaharibika, inaendelea na kuoza. Hiyo ndio mmoja kati ya madhara zile ziko nazo. Mara kwa mara waandamanaji kutoka mji wa Emali wamekuwa wakifunga barabara hii ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa, huku baadhi yao wakiendelea kuchukua fedha kutoka kwa wapita njia, huku maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa kutoshika doria. Zioka, KTN News kutoka Emali, kaunti ya Makueni.